Haya watu wa sponsored, njoo hapa, njoo hapa niwafundishe sponsored. Sponsored ads haulipi matangazo. Make someone called me like, Dukauru, nimelipia tangazo langu lakini naona no, haulipi tangazo. Sponsored ads unalipia idadi ya watu ambao watafikiwa na tangazo lako. You're paying for the reach, for the reach. Ndio maana unapofanya tangazo lako, ukifika mahali wanakuambia dola kadhaa kwa idadi kadhaa ya watu. Dola kadhaa kwa idadi kadhaa ya watu. Now, sasa kuna wale ambao wanasema sijakatwa hela au nimekatwa hela nyingi au nimekatwa kidogo. Listen here carefully na sirudie, unalipa session. Number one, hawakukati hela kidogo au hela nyingi. Only wanakata kile ambacho tayari umeshafikisha. Let's say umeka tangazo lifikie watu 100,000 and watu 100,000 ni dola 50. Nao wamefikia watu 20,000, watakata dola 50? No, watakata hafifu au hawatokata. Then tangazo nalofuata, watachukua the balance iliyobaki wataipeleka kule, watakata zote kwa pamoja. Ebu relaxini kwanza. Umeelewa lakini? Naishia hapa kwa leo.